أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رحمة ديام يزمو سبحانه وتعالى كون يا أمبا ولمنكو رحمة ديام يزمو تكوفو كوهر جعيليا منغوني مو إسلام شاتر جعيليا منغوني مو أمريكاو كواتو جوا إسلام Mwenyezi Mungu ikao haribeshe ya ndume ikao nyitukufu, ndume ikao haiamini, hainikao aminifu wahahe, hahuja ya kesibabu uliokuohe, rinjia harume dini ya Uislamu, na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Tume ikao ngari aminio kaya, na tena karshudi yao ukahakika hahondesa irisala yani uruma ika Mwenyezi Mungu hamnika ya uvehe harmudi mwengu karshudi yao kahatekeleza ya amana ika Mwenyezi Mungu hamnika na de dini ya hahi ni tukufu haukaya zialama tazinu garionao leo Mwenyezi Mungu harnea imesha haukaya hareria usilamu unu leo ribaki ngari endao huo ngari sugaruso mao ngari urumi yao heki ya sikaundu Mwenyezi Mungu kusulia na riombe yao Mwenyezi Mungu ya janilie vijeri tanga nyehe ni mtume uo usiku ya kiyama rekeba mejanae harumaze mbevo zahahi ni tukufu isha Allahu bada ze shukra za Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala dari mombeao haizo yarjaili ye unono yarjaili ya hifadhi haswatan harmo wakati kaonga nafsi unu katika onga ronao limwengu pia uremeshe ha mvua zidona mvua na upepo ulona mvua haizo ndombea Mwenyezi Mungu ya tsar mehifadhi ahe ze rahma zidu zidohu ujahu kazinu rahma cha Mwenyezi Mungu arhifadhi ya hifadhi wa Islamu haini banu waliyo na no waloa wadi Mwenyezi Mungu awatoe haruma mawadi kaundo walio insha Allah watukufu wa Islamu hangi bahanu jihundrao kwa leo umu kusudia fanye darsa muhimu ikao yo darsa kaya ngarjo shelezana ngarjo sumeshana shaha swatan ino darsa ikao ngekutajiao randise jihad ka bado silamu unu Mwenyezi Mungu hauveha garjuao kaze umma ze watende au wananyasi maislamu ikao watende wakaona mtume sallallahu alayhi wa sallam wawani yao silamu unu wajitole ya ze mfu za hao wajitole ya ze nafsi za hao wajitole ya ze mali za hao hawani ya kalimatu la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah hasiba mudeze damu za hauzati ha hasiba mudeze mali za hawazitoa hasiba do wanao hawa watoa fidi ya no ilo silamu waswili abone ngar tsa hawa wajau lazima toele fungula hatu lazima lefuwe fungula hatu rilitoe hau hifadhi ya dini inu itirejei hamade namna ikawandu ya kaya rehifadhi ya dini hovanu raihunra enamna rayari waswili ritikubali wananyasi wanada muhamadasi wananyasi liwajuao wananyasi walohu mwikaunga liwona nao hina usiku rikubali warehusi la muunu waurende tihinru na watida wala marjoka wa makafiri na muasuli ikawa karjoka wa demandu yu wa husilamu. Kaima makafiri wawesa wabinuha ngari wajuao. Tume hawambia waka lakum dinukum wali adini. Nyezi mwa mambia mtulu. Ya wambia lakum dinukum wali adini. Ngo ya huwa naswara, mayahudi, ngo na zedini za hongando nizo. Shaka bati mushkila mziro, remoli mwenguleo. Khaswa tande masiwa ya hatuyanu wa bahari ya enshio. Halafu ulo mziro rahano kaya wanadamu maislamu.
wakubali kao maislamu, rakasina wa raswali vazima, raombeze dua vazima, raswifu mtume vazima, wanadamu waole owa kauhe, wajiharu mautwabi ya zirwa jina, ikau ngazi khalifuyo, ngazi hara yao, ila imani ya hao waireje za lingoni, haukawe ni daraja hate imani, esange luna uvanguha, ukaya, rambi ukaya al-iman, antu'mina billah. Imani ya wei roko ya hana lu aminu mnyezi mungu, aminu kanga mnyezi mungu, wangwa Allahu, ikaonde ya mbao ni mungu unu, mfaume wa huwa nada wa hezi umbe pia zilo dunia ni mungu. Shanga kwa roko ya vili, mnyezi mungu kajamba wa mela ilaha illallahu ikabubahi, lazima ukaze na zasa ya, lazima uamini ya mitume, ya hae yontipia, uamini, ukahave hazio, hazire ya mitume hiyo, badabu uamini, ukaya, yeye ngena kudra, kudra ya hahe, ni irada ya hahe, zonde zende saudi mungunu, badabu uamini, yeye usuku ya kiyama, uamini wajauka bada hufu, shango juba ithilwa, uaminu kango juba ithilwa, hawenda wende walivwa zenje mazahabu nezembi zahabu. Yaweka hupu za funfuzi mayahu, abubu mwanada mwe imamu yahu, kaitikami. Na khaswa tan, kabati funfuli lo ziro, hamadu wakati wambu kangu amini mnyezi mungu subhanahu wa ta'ala. Halafu, shahu jaku tu amini, ulaikaundo ya hujuza mnyezi mungu subhanahu wa ta'ala. Ye mnyezi mungu rimjua je. Allahu rimjua je. Eri juwa kanga mungunda huu. Ekati na wikao wai wai harungoa, haribeshe ya. Mwanada muhamanda si, wakaka jaribeshe ya daika. Ritijudombe ukabanui daika, wai mnyezi mungu hamchungua mfanya jau, shaharibesha mwanada muhamanda si. Rijuwa humuona kawai mwanada muhamanda si, ya wahai ni ya jofanya, garjo sana rikopeye ribrunge hukaye mwanada. Rudozi sana reshekeza, habu ya lo mwanada muhamanda si. Haribeshe ya mtume mwanadamu, shaka jaribeshe ya mtume daika, ilize ya kiliza hatu, istujudure nga ukabalema na fanyuja undabu ya lo daika. Habeha mtume Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam, hambeha mwarabu, hakahenda ya kumunguze warabu hamandae, wakahunjua zetobia zaha ya rangudu ujuha hake. Gawelewe kasi wanadamu, ribiyo harumuwa kati wabahawu, rajuhara hundu silamu, rajua kaka bajajoka anikawa karna ujua rafumbu silamu, vatine mbrika ndo ya ribebi yao silamu ya januo. Halafu wa silamu watukufu, rihumbani msuiba ulo mziro, harumuli mwengu wa kislamu, khaswa tanda hunu masi wa nihatu, kai masi wa hatu narjoka yu masi wa matiti, yu masi wa ikawa wa wanadamu uze imani zilonde mevu, yanu masi wa ya nzaya, yanu masi wa ya tabu, alafu, leo wakati mkao ulimwengu ngwendombi yonga monoka zenti za kimakafiri mfano zenti za kimakafiri haina usiku nga wanadamu asilimuyo haina usiku nga wanadamu weroa roha harumu kafiri wenja harumu silamu alafu leo iparihani ukaya harumu masuwa ya hafiyani leo badhiri wanadamu ikao ngwanzo wa jitowe haruma usilamu warejei haruma dini haruma ushiriki. Na wetu ukaleongwa tingo ujidai ukaya waruha rumu silamu, shangwa haji hadaya uka mwa uwe silamu. Warudiwa hadaya wananya wanwa jina, wawatoe harumu silamu batinoka wajua. Uu unafikimu. Unafikimu wakatikao wanada muja ukubaluka ashahadu an la ilaha ila Allah, shakutu hanza ukubaluka anna Muhammad Rasulullah. Yabu mushkila muhu warijilia, umusuba muhu warijilia, wakumoru. Na nuwananya siwa maore, na nuwanwoti pia umatibu pia wa kislamu, na rujue kaunu msubamu. Na zinu, Umar ibn al-Khattab, kati mtume sallallahu alayhi wa sallam, maine maislamu wafanyi fatuhu Maka, wa ruhamadi na wajawabu we Maka, basarma kutuba tilwada, kutuba mtume sallallahu alayhi wa sallam, ya kaulaha, maislamu, basi hende hata hawasome ya ya ayayinu aliyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati
وَرَضِيْتُ لَكُمُ الْإِسْلَامَ دِينًا. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam hawasomee aya yenu kayo siku leo hunu timtimizi za Mwenyezi Mungu ngurongozo akaurongoze Muislamu wote pia wameukaya leo yenu timtimizi zani ya dini yahanu sikaujani mkamilisheni ya dini yahanu watimamtu alaikum ni'mati wajauli mtimizeni ya neema za zeneema za hangu kao kabati neema kuu amandu kaya wakati matolo makarume miji ya hamji wa hanu matolo matuka uyenshi matuka uona wana matuka uona zefami za hanu leo ni mrejeze ni harumji wa hanu ha amani watino kabati hadamu yo neema kuu awe lazima Mwenyezi Mungu akawaambia na Muislamu wote pia waradhitu lakumul islam adina timridhi yani wa ni wa Makka abu akawaambia sonti pia si wanadamu kasimridhi yani ukae Uislamu ukaionde dini ya ukweli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwidunge shati ledi lizindwaje na ikao wa kwa jihada yao. Basi wakati Umar yeshe aya ya soma Umar hadi Saulila wanroa Musa ya Umar atabuki engo lilo ile usiku wa furaha rijani wemaka wanroa nzipi wangu wa mafuraha wa wengo lilo amba anga mlilo kaya ya aya ila Mwenyezi Mungu kaja isisa ila tusindukanga wanroa mbili na izielewa ya hadani ndo kaya silewa karanzu wakati dini sayatimu Mwenyezi Mungu ya rando kaya saka utimize dini leo sijua kavu ila misu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai hisa ukawala habi wa misioneri abona ngwa kate misu ya hisa abonga jua ukaya na ne misioneri abo kartumu linda tena lazima rilile gamlilo sababu ya bilindo kaya ranzo kati ya dini ya Mwenyezi Mungu arambio kesa timkamilishi zani ya dini abo kartuni da benjeze mbal robote na harumwe dini bali sha Tawonde ngarlindawe kinyume. Ngarlindawe ivunguze. Abo ngarlindawe zila nrongoza pange dini. Ngazujo nda za lojo munga. Zujo ndo vunguza hambavi hata kahina nyungu ya jaya. Ka urenge majiu ya jaza vahanu. Wala kusuli nda enjeze. Kwa yoka juu enjeza wakisa ijaya. Nyungu ijaya ushesimashi jaya. Shalazima yudo vunguza. Yotu nda ireho hambavi hata. Ya jihungu labakisha shesimashi hanga. Umar hawa wala zima ngile. Ukanga mreleyo. Ukaya umisoni hiyo ndini ngejuhe data ngejuhu bunguzi wa hata umiso irejei hamandu wakati ya kaujahalani mamtu miharambia zena jaa islamu ghariban wa sayaunu ghariban silamunu jamjeli basi huenda dena mna yotu wa damjeli ya wana rujo ukaya zendongo yuzo isari wa suzi wakati umi esazi jaa zila Umar ibn al-Khattab yakawzirelea ukedininga jwenda ivunguzo habavi hata tase sari waswili leo riwaswili harume daraja ngar dusubutira mbende daraja ya mwisho ukangar joke makatira na nayo huja rijwa kababu hawangu wajawa lisa u rema zedaira wajawa lisa wajahata wanisore maze maulida wajahata hena mbanuwe dofungula bida yo bida hata iza wajaru maze sunna ah yo sunna Yesu nawe kefanywa kwa kujamba yo haramu kwa kujamba shamba sunna Yesu nawe kefanywa wazivunguza hata haina bado wetu kwamba ivunguziwa bismillah tirewa harume swala kunutwiti soma wabunguza hata umiswendi ni leo rwasule daraja wa jaharuma wanjia harumaze za ilmu bali na bali zikao ni mashekh ni mafundi watende hamuislamu wa warisome sawa waranzishi yazo haswa tande fiqh alislam kao yede sharia shahende sa dini ya mwanadamu wa hata namna mwanadamu abidia jitahiri she namna ya bidia swali namna heza ibada zote pia zanogoizwa na babu hawa nadamu wajawazi tampua tampua kwa tutahashiyo ambaye nishiyo shafiqihi kwa tutahajau kwa tuamba kwa tutaha imamu shafiu kwa tutahamaliki kwa tiwa asharu kwa dungweza mungu na mtume ehe ibada wa munguzeza hawa hata wende hata wapula ndawa wareja arme wa sahaba ya mtume sallallahu alayhi wa sallam wadisa wa fudhuli kwa tutahali kwa tutahashali ya vungula kwa tutahumar kwa tutaha
wajada raja hata wende wasuli dahubi leo wasuli haruma yenguzo na nguzo ya hatu bwana hatu mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya jawazi ya kama maulidati soma maulida bibi na maulida jau tunoe sahafu tubidi kensi ndo msifu abasa wajada raja hata kwa tutaha ila suna ya mtume sallallahu alaihi wasallam aishifu kwa tutaha mwaishifu ambe kala kala rasulullah sallallahu alaihi wasallam buha wanada mukatir zambao unu wajihansi ukaya wajikaza zina na ukaruma Qur'ani yun na wanu mtume sallallahu alaihi wasallam hafu awavumbu ukaya mwengu ni mwezi alama za hati kiyama gabajo umisoni wa hedu ni abasi gabajo tekele ya wanu wajo jihansi ukaruma Qur'ani yun na bimana aringwa dungwe Qur'ani basi shaku kwa tuta hadithi ya mtume kwa tutaomba mtume hamba kwa tutaomba mtume hafanya fakadhalika maswahaba fakadhalika maimamu kwa atine hiyo shari wa dungu Qur'ani basi godo bahanu leo rawasuli wa silamu watukufu abonga nuru njinga ikao sawu njia harumu wanadamu bali tindoka uwanji yangu wa itikadi hiyo shawari kwa para wanadamu wefanya mawaidha na uwahutubia na uwaidhia ukana mtawe Brati kila isha jaha dalamba mtume hambayu zunrabo, jau jau, mtume uwe mwanada mwamadasi, uwe sahafu, kenja mili uwe hafari, kensi mdore nga nguza hae, ya subhanallah, inga nilu dhabibu wa islam. Uwumsiba. Na sinangam jusubu tenambi, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kale urijadara jahata ukaya, unamurikao mnyezi mungu subhanahu wa ta'ala ham amini, hamnikairi salayahahe, ya besheyo limwengu kamili kejaka wayambe namna hiyo baisha harudi hamsuifu harume Qur'ani ya haya hene kalite ya heze ndongozo ntipia alafu leo babu hewa nadamu wajihenti wa mbuka ni umma islamu shakwa tutahawaishe mtume sallallahu alaihi wasallam ya vumbuna alafu awenungi bakisha vana yebane Qur'ani welunga o wamboma Qur'ani yunu ya Qur'an kangwa dunga Qur'ani bahi yebana Qur'an we dunga we ndai tafadhali wa hermaze warenti huambiwana damu rabu na waheye warambi ya Qur'an we dunga banga aminu kawesi de Qur'an ya irewa mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam abombe sego na Qur'an iraji wa isomao shati de Qur'an kawe irewa mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ukaya akili ya mwanadamu kijajo elewa ya kidi ama nada mke jaju elewa ukangwa dungwe Qur'ani ne Qur'ani yo wiyo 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 ndi yasu ifu mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam nyezi mguwa hende yasu ifu mtume nyezi mguwa hende ya rone sa ukaya habi hamtume ya toho shahidi ya hanzi ukaya habi hamtume hariri hamtume omba Muhammad sallallahu alaihi wa sallam zesu ifa mtume avu mula oni zopi ya kabati manada mu ya kaza mtume mbasu ifa cha mnyezi mguwa tuzi humba haruwa Qur'ani Eha ya Qur'ani wanruan wedunga au. Endai. Qur'ani yukaya. Wadunga Qur'ani. Wadunga zungwa hamba bahisha. Kwa tutahamba isha kama tumehamba. E Qur'ani inu siri juaje. E mnyezi mguwa esi siri mjuaje. Kati labu mtume sallallahu alaihi wasallam. Ya japarwa nada ya para wa maka. Ya tendaka wajuliza kama nunga wanruan wa Allah. Wa maka waka jumangu luma swanamu. Nyezi Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada mnyezi Mungu hambeha yenda jaka hambiwa nada mukaya na mrenzi maswanamu baba nga kwa mnyezi Mungu yaliumba tote ndi maswanamu yanu alafu so tipe abatu rijali dungu hata leo silamu liwaswili riju harijihuru kari kubalu kanga kwa Mungu ratuparo mwona ratuparo uishia bakalima ya hahe Shaze makalima ya hahiri kawi ya juwa na mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Waya jayamba ukahiri wa Qur'ani Wa wanadamu wa amini Ema swabahahi wa redi Qur'ani ya wayanzi hata wa ihifadhi Hata leo ya riwasu ni rajari soma Iyabu ngarujujo hamine Qur'ani Shakartu amine mruyani kwa Qur'ani ya janja Wumusiba mziro wa silamu Abunga mwenao daraja huwa katira waswili ukaya Yera meunu unu starangu, yera meunu ili maunu ujinga Manada musubuti ya renge Qur'an ame mwitafsiri Na hai, ya ngujo waza ayangabi
zisufia mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zione sawa tukufu wa zione sawa kama Mwenyezi Mungu amrisha ukarimu ungeri mtoi ya bakar tu kama mtoi harumeni sindizo aja ni sindizo aja ramia ni wanadamu na mtafadhali haini bahalo joka wanadamu wanungu wao wanadamu islamu yaelewe kaya retije Mwenyezi Mungu arambia kaya yewe na riwanise baada na jaharu muslimu unu rimbati fera haja kahafu muslimu bimana tinje haru muslimu unu rende mwisu hata mungu hafu aji mungu hafu kafiri wala tamutunna illa wa antu muslimu mrati fi bimana hama mrati kubalati ya hafu mrati fi mbuna wanise afanya tartibata ya tifeye kafiri bimana tiluka kuna hufaa sha utife bila kuoka kufumu Islamu tujio badile dunia haa hambabi za lugu za mafiti na hambabi za akli za hahubei dini inuti akli dini inuti akli kasoma hata uke na akli hata uku juwe sobo uku juwe lewe dini akli ya haa wale uku jufanya dini akli ya haa zinunu goze sazi hansi wa zilu na mshinzi de mana rabasi wa Islamu fasira muslimi wombu ma esa salimu amri mbra salimu amri abuka ja filosofia do tsansa we jwe bale mana mungu yamba ja o bala a yo imani kwambiwa rongo watu wasiona huzi amini kwambiwa kanga bo mungu kuja muona hum amini kwambiwa kanga bo malaika kuja paro waona huwa amini ehe yabo amini watu muona shaula wa muona manara aura onowa muona aura raona hata rajua rjoka nga wanadamu karja wao onowa waona wa muona mtume sallallahu alaihi wasallam shari amini habari unaoze dalilu kata zinunga sinizo na sina Qur'ani ngari somao na kabati wanadamu harayo ke Qur'ani yo ke jashisi wa mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ehe iwangu wangu namna je wa amino ehe wa amino ke Qur'ani wa isoma wa mungu wa niyao Yesa barini no amino kai kodi yone Qur'ani Mwenyezi Mungu ani kamtumea jeni. Kapa tutamtumea fungulwa kwa tum amini. Ye Qur'ani yongwa juhi amini je. Na bom tume Muhammad sallallahu alaihi wasallam da yaje isome wanada kabati mbaka ujua kanga Qur'ani. Sham tume da yaje isome ate wa Makka wa kahaba ni makalima ya hao shatu ya Mwenyezi Mungu. Ya makalima tibande kanzi yetunga. Shawa je wafikiri. Au aja ta Mwenyezi Mungu kaura ya remela mifano minji. Mwingoni mwio he mtu mekweleza ngozi ni hazitungu mrikao hazalwa ngabo mtu wa siku yazalwa wasaye mju wa ho asaye mana ho asanga mtu wa mahaloni halafu aje ngumwambia ni ngoza bila hata rilona karne na karne hata nyuma tuka uzijua ze kiswa za hemi tume ya bila rangu Adam rangu nu hata hizo hazijula na zanzihani ndio vya kabla je kenda kamzisoma Yawezo pia mungu mweze mionju za zahonesa uka kweli mtume sallallahu alaihi wa sallama. Yeye kweli ya Qur'ani inu zinti nunga kawzi tunga. Shani ni makalima ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Yawona aminu kaya wa islamu ga mwanawe khatwari arjilia karna jondaza. Ka tumeharambia marwa aminku munkara. Fali yugayiruhu biadihi. Fa inlam yastati ufabi lisanihi. Fa in lam yastati fa bi qalbihi wa dhalika adhafu al-iman mujoka hawo ndongo nziro zijirio mkisomhu na munkari ndongo za maasi na madhambi fa kadhalika shirku billah lazima yazihawo ikangu joshinda yazihawo umhono wa haibi maana na izemvu za haa ikaka na ushinda zihawo haavu au umhono wa haibi maana hezemvu ya loni zo katina sulto ani katina pouvoir ya ushinda badilize roho zida na tsoza amba ya zambi ya julizo wanadamu kaza roho zinu kazi haki kayode namna mtume ya mbaya ambe Mwenyezi Mungu haba kulil haqqi min rabbik faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur rongo ambe kweli kulil haqqi min rabbikum Ambe kweli ya lawana na hifu wame wani. Ejo shinda, ejo amini, ejo naka mufanyo zirwa jina, na sina dungenzi ya joka wana masulaha. Chana juwe kamwezi mgu handalia ndini, handalia wanruwawe madhualimu,
watojwe shie haki ya wandalia mro kaumna uo Allahu ya ala mnyezi mudu mjozo sifazi hafa ya wala zima sisi rame karna jowda za haruma mkiswa mjuru hamanda unu rehafili hena zinuwa jina ukakabati nungu ya harume dini baada ya kalimatu la ilaha illallah lazima ukaze Muhammadur Rasulullah ya wikale we Muhammadur Rasulullah janga nzoi tolwa ayo islamwe sho jihadi huu keja lazima leo rekezi msima islamu au mafundi heni banu walio wakendrongo zangina zishukuliswa na damu rahane nongo hiyo ukati lokuwa ruanua wa regeti kadinu kwa unio shando kangwa isomesao wangu na ufanya darasa na uparoo wangu haruna mawaindwa kana mjema lemweshie na mjema lemweshie ilio ndio wapahize wapashi wangu wapahize wangu metre yonea wasisi haruma wa mru wa jahannam mana wa mru wa jahannam wangu waparoo wangu wangu haizo arjore nga baadhi za dalilu za he Qur'ani Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala arambiao harume Qur'ani la wanwanu abo ma Qur'ani yun wabuka ngwa dungawe Qur'ani waje wa rambi ya Qur'ani wa dungao bayo tsedaino yere wa mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sheka ndio anaonda ndoko rambi ukaidi Mwenyezi Mungu waende tsingo sule tsingo rongo wa tihadithi tindeze hadithi za mtume madula mpaka hizo mtume akartuzi dunga de Qur'ani uyo Mungu aaminiwe Mwenyezi Mungu aende atorambi harama Qur'an. Ya ndani harambi wendi ni duka Mwenyezi Mungu hashuhudia wae. Hashuhudia wae ne malaika ukaya washuhudia mtume sallallahu alaihi wasallam bil wahyi. Uka hakika zero mtume aje mwambia nizimu unua hai wa roho Mwenyezi Mungu shazinu katunja yetunga. Izinu hazaba hadi hazaba mekaule fi kauli taala haruma rumrongo wa haya rumrongo wa Qur'ani haruma suratul nisa'i ya aya ya jana na mengo mirandaru na sita Mwenyezi Mungu harambia hina mnayo a'udhu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim lakinillahu yashhadu bima anzala ilayk anzalahu bi'ilmihi والملائكة يشهدون وكفى بالله شهيدا يزم غورامبيو هارما سورة النساء وكايا هارما زيس بعد زيس فم يزم غو يزفون بعد متوم صلى الله عليه وسلم هجهم بيو مكة يقرآن هوابش وحي يزم سبحانه وتعالى يزم غو يامبيا يبيو مكة kana mamini baba nuka kwa Mungu na mamini kaka wa Mungu endeswe dunaini na mimi mtume uhani Mwenyezi Mungu hanibei hausoni mwangu njeni mwambieni ni mjuzeni kanga kwa Mungu chatile maswala mamlio nayo yana sha wanrowa mharada wamkadhibisha mabuba nuse ndongo zinuza baba zinungo tsotunga unuma lela zinua safirul awali nizi ndeze hali za wanru wa vira tumoja wirambia hongo basi Mwenyezi Mungu ajanga mwandini shati dekalio kinyume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yashhadu gushuhudio Mwenyezi Mungu wangu to ushahidi bima anzala ilayk izo ikao hazishukiza uhapo na ile Qur'ani ya mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Mwenyezi Mungu ande tingo to ushahidi shaka tuta timana adamu jukoja to ushahidi badi kabati ya kaya wakati mtume akawe ile Qur'ani kabati ya kaya wakati Jibril haizo Mwenyezi Mungu angalia atakaja kwa Jibrilu ya jambi yowano hashukiza mtume ambeshele aya waye Mwenyezi Mungu waye mshuhudio hizo ikaundo ya zisisa uhaho na ndio Qur'ani mtukufu yenu anzalahu bi'ilmi na ina nzojo kaya haubeha we mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam au haibeha Qur'ani hiyo uhaho bi'ilmihi hujuzi wahahe bimana wakajaibeha halagawa hawanafs chende ilmu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala liyabeha ya panga Qur'ani ya ibeha hena mnaini ilmu ikawo ilo haruma Qur'ani hata hava sa hainu wakati wajafundi ngutoi ani ngutoi huna namna melezo ya loha jura hane ya hea chende Allah hainu siku ngabati muru hameo njuza haruma Qur'ani hainu siku anadamu
wahao wa uhawani wasihao baharini watu découvre za nyumeni ikaweza ndogo zila pia Mwenyezi Mungu atuzirongo harma Qur'an na elimu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sibahi wal malaika yashhadun, nane malaika za malaika zote pia za Mwenyezi Mungu gazishuhudiao kazi ndogo hizo kweli Mwenyezi Mungu dayabe hamtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amjaili akae mtume yarudia mwele ya Qur'an. Mwenyezi Mungu shuhudia nane malaika kwa shuhudi yao. Basi Mwenyezi Mungu ramwadindi wa kafa billahi shahida. Basi ketu tosha. Mwenyezi Mungu ayo tosha shahidi. Kama Mwenyezi Mungu hajawahi mtoa shahidi. Ibabu rohu nusu wanadamu manadamu atiko jamba amtoa shahidi nungo fulani. Fakadhalika Mwenyezi Mungu ayo. Ikesa hatoa shahidi. Iyabu manadamu nga wana sahamba hazimra jinawa. Irambi ya Qur'an wendunga awa. Rambia Qur'an we lunga o utoho nazi muzanzi haungo harayo kazi mte nazi kasaru na Qur'an. Yote hadithi ya mtume walati kuswahaba. Yo aya ya Qur'an, izo deze aya za Mwenyezi Mungu, makali ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu wae mwamu, kushuhudio. Izo ya jaya, kwa izo nungu mtume ambao izo pia. Izo Mwenyezi Mungu kushuhudio. Maada huna jinete na harma surati najimu Mwenyezi Mungu harabia nini? In huwa illa wahyun yuha. Tumeuo ma yantiqu anil hawa. Ye katwa mbanungo bari yani hajiwa ya mehe nafsa moyaha. Yo de Qur'an huyo de rongo wao. Mwenyezi Mungu aende waambo shatim si hadithi. Ma yantiqu anil hawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ye katwa mbanungo hawa hizo yanzao. Abona leo kaya he aya hiyo ngeonesa kazi nura bo hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sunna ya Mtume. Zenugu ya kawzi somese na sohaba. Inamna ya jari somese ya ibada. Inamna ya uswali. Inamna ya kawzi yuzuzo ntipi ya rume Qur'ani. Mwenyezi Mungu azivumbua. Shaha zivumbua biljumla. Shaha mtume sallallahu alayhi wa sallam ya jakansi ya kahone soan. Inamna ya uswali. Inamna ya ujitwahirisha. Inamna ya ufa. Hata za ibada rifanya wa zilupia. Yenda kawkansi ya zifanya. Ina sohaba wa mungu. Basizo Mwenyezi Mungu utohosha hidukaya. Yuzo kajamba hea nafsa hea wa ya hake. Mwenyezi mtume kajaribu azendongozo pia Yesu na ile wari zendongo mtume pia hizo Mwenyezi mtume kajatoza ambaye habari hakaanza in huwa illa wahyu mtume huyo yeka namba ngongo ya hahe imma yeye lokaya illa wahyu yuha yeto kwa shangongo ya jea mbahe hamba haini ambayo Mwenyezi Mungu yende umwambo yake. Mwenyezi Mungu harma Qur'an ameukaya wala utakawala alaina balam aqawi inge mtume wa hatendo trompeha yenjeze mna kaulu mtiti harma Qur'an rambeshia yenjeze mna ndo wa haya baa bana mwenjezo babu baba ndo bayi ndo mbate rabu ndo jao be Mwenyezi Mungu ameni ni la akhadna minhum bil yamin Mwenyezi Mungu ambor jomrenga hono mume wa hatu maana heze mvuza hatu hepi sasa ya Mwenyezi Mungu ambo hatumsi rijomsi ha la akhadha minhum rijumsi hawa hono mimi hezi mfuzahatu thumma lakatoana minhu luatini bada hawa rijum kutuwa unushihunu hatu sama do meza mani do mzi unikao ikau kutu hawa manama nada meka jurongu wa bahija kena yeka kana mu bahija rongote nge hatu endo mtu ume sondo mbaha mesali nyezi mgu ende wamu nge hatu endo njeza kardadu ambawe mtu ume bitujum kutu wa imuja ya hubu manada mule yongo jambu kaya zenomo mtume yaza abaneze sunna na hizo njawe hizo pia kamtuta habu zijuwe. Chango lunga Qur'an ibada. Subhanallah, subhanallah. Mwenyezi Mungu anakuonesha Mwenyezi Mungu ya hifadhi wa ndwana. Mwenyezi Mungu ya watoe haruma ushiriki. Maana hiyo shiriki mkuu. Ukafiri mkuu. Hukayamu wa ndwa wa warege mtume. Baranzo wakati watu amini mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bala watakwatu amini Mwenyezi Mungu. Shangu wa hada yao imeislamu na uhada yao imeislamu kawa mungu wa imeislamu mbrika ule uha jaka tuanza amini mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Mwenyezi Mungu rambiote na haruma sura inrajinu kaya. Huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakihim ويعلمهم الكتاب والحكمة. حقيقة Mwenyezi Mungu mashaallah Mwenyezi Mungu yende yave hai Muhammad sallallahu alaihi wasallam ha jambeha
arumwa ndikao ruwa nukwaja kawjua kwaja kawiri wa shiyo kwaja kana Qur'an kama yezi Qur'an yezi za siha sika siha mba ibanu Israel shalo nduhadani wa arabu wakahiri wa mtume Muhammad sallallahu alayhi sallam au kwaja kana shiyo wa shikaw shiso makabla Taurati na hizo zikaharumu ibanu Israel shaka zikaharumu wa Maka Warabu leo ndo handa wakahiri wa mtume Muhammad sallallahu alayhi sallam basi Mwenyezi Mungu awabeshe ya yeye yajia ufanyeri ni awabeshe ya mrume ndio maana Muhammad sallallahu alayhi wasallam minhum ikao hatona wa haruma wao wao mala hanne mahuraji na haruma min anfusihim haruma ze nafsa moza hao kawe mtume wao ndo wa mzaya wao atoro haruma ze fami za Makka basi yajia fanyeri yafanye yatlu alaihim yajia wasome kajaba jia wanzishie yajaya wasome abwezo ndo kesaza prepare as a hands of Mwenyezi Mungu sa prepare hakauni kama mtume ajea yasomeyo wangu na ndini ayatihi na ndio Qur'ani ya hahi mtukufu yajai someyo wangu waijue waihifadhi haizo waiwimie wayuzakihim badabu yajea watahirishe ya watahirishe no kafiri kaundo akanuo no jinga wakanuo wakama Makka wakana ujinga wenda mno Mbraka hatende daraja mbraka urege mwanahe mrumshe ya zaliwai Yedaye mzihana mo Izo mila wakani izo Mima nakora lazimari profitera mila nika yewe Sudodunga kamila mila baba nendo kusido kainu mila Mila ndia Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala shatida mwanada Bamono wa Makka wakana mila Shayo mila ya kijinga ya kikafiri Haizo mtume sallallahu alaihi wasallam haijia ibadili Ya tuweze mila hizo ya jene mila ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ishara ya Kiislamu. Haizo ya jea watu ya warahati nzeruhu zahao ya watu ahirisha na ukafiri wa njia al-Muslimu baada wa ya wayuandimu humul kitaba ya jea wasomese al-kitaba wal-hikma. Ya jea wasomese wajosome Qur'ani inu waijue wasome wahifadhize aya zahe wahifadhize hukuma zahe za Qur'an yawe nini lazima joke Qur'an hakika Mwenyezi Mungu kudhibitisho ukaende yesha mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam shaka jakaza yabo wal hikma Mwenyezi Mungu joto shabu yabo kaja usomese ya Qur'an hiyo bas kio wito sho shaja ba wal hikma Yajia wasomese na hikma, hikma, sunti pia ngabijua hikma. Namna ya tafsirona zuweni, waitafsiri hana mnazinji. Shoo o winji wa huwa na zuweni waitafikia na ke hikma kwa ufumulaba na rume ayainu. Abwe ndini, domo nduwa msunati Rasulillah. Domo nduwa mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Ukawu, izo hikma nguvu. Haini nungu mtume sallallahu alayhi wa sallama mbana mfanyi, mbuka japarozi fanya ya njarma hasara. Hindi asuli ya hikma. Durumi ya zila ila akli ya hahu na aini muloni ya uirumi ya ubahami ya lazimu ya ufai shaiti mduru. Halafuizo pia za hadithi za mtume sallallahu alayhi wa sallama. Haini wakati wa zitanziani, wallahi wetu wane maana ni faida. Wakati wa jawamba waronsi za hadithi za mtume kututa hawezifa wetu wane khasara. Sio ne hikma kafungulabana. Yabo ni wanana mkawo ne onyonti pia. Mabuma nyima Qur'ani yunu. Yenu sile Qur'ani yunu rongo wabano. Wayuallimu humul kitaba wal hikma. Ye hikma yifumula wa ya bondai. Ye hikma mtuma kawja sumesuwano. Ya bongkende Qur'ani uyobahi. Kejajo tosha. Anitoka astaghfirullah. Kejajoka kejajo tosha. Mnyezi mgu hajoka ya jotosha ya umbume Qur'ani bahi. Shahajamba wal hikma. Ukanga bozinji. Bo islamu. Umabonyi ma Qur'ani yunu, mnuga wa Qur'ani. Nga wazinji kanga yeti letu, nga yeti labo mtume sallallahu alayhi wa sallam. Mwenyezi Mungu ya mnikane namna ya ujaya afanya detail. Yani ni suna ya mtu merjeri wa namna ya afanyao. Enamna ya lalao, enamna ya lao, enamna rujo ufanya kanga rielao. Yezo rujo zidula na. Mwenyezi Mungu hazirongo hau jumli, fambana rujito ahirishe. Enamna aje. Na mswali, heri swali namna je? Na mtoweza kaa, heri tuwe namna je? Ani izo pia mtume sallallahu alayhi wa sallam, akauja kenti ya detaye. Na rujaneja harumasi wanada matasisi na rangale hunu. Henu wakini wafanyo sharia, bahiba hanungu mbili. Henu wakini wafanyo asosiasio, vahayimusha mbao,
statut. Gawe statut ya hea entreprise, au gawe statut ya hea association. Shabada abo boja bakaya reglement intérieur. Ye reglement intérieur, ila lendo irengeze nukto anshinziza hea statut, zitara jamu namnoka ani hapwe hapwe, ejofanya jamu mufanya jamu. Ila zimu manada marumesha machine ya kejao. Charme statut ilenge onesoze madame kuza he de objectif ya heshama yema na hashwendini yenga shjobinga wandwindini yenga shjoka mahala na hubi izo pia na zivingwa one ne statut chere glomain interieur ilande joy hansi nukto ha nukto enamna lazimu mru ya kai harmesha mashila ejo fanyanja ngujo tolaru meshama eti just the hijangu ndo fanyanja ejo kanza ya fanyanja ngujo ndunga nzia fulani. Hiyo ndiye reglement interieur. Bayo ndiye namna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yafanya. Habehe Qur'an, shahari harimeshe ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya je asomese wangu enamna wajorumia ye statuila. Na Qur'an hezi hadithi zahahe no mwendo wa haya kwa somese wangu. Ima sahaba wakaja kavunga hadithi toka uwinji wakaya wakaishi wakahumo na ifanya. Wanisi leo manarabu hadithi lokaya sika jaka ya. Shazila yafanya. Nizo ya hamba, ziremba zihifadhi wani wangu, masuhaba wazi hifadhi, wajawazi niko walunga, tabiuna hata wanti pia, ngezi kawru wa suji. Nuanruwa pia Mwenyezi Mungu wavumba haruna Qur'ani, askini wanada. Mwenyezi Mungu wavumba hindi ni, amba wasabikuna al-awalini, minal muhajirina, wal answari, wal ladhina tabaahum bi ihsani, basi Mwenyezi Mungu wavumba hindi ni, radhi Allahu anhum, wa radhu anhum. Hebu wanadamu mlionga mjomu mtapwe maswahaba mtapwe wangu wa wadunga ningo. Mwenyezi Mungu aende aroga roho Qur'an. Wasabiquna al-awwal dawalu wa tadarma za swafiza handa harmuslimu unu. Bi maana wale maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ikawa wani waislamu minal muhajirin armola ruwa rahamaka wadunga mtume wa hajiri waenda Madina. Wal answar lana wala maswahaba wa Kamaka wa Kamadina wakaurenga mtume ni wanwa hahe. Wala kajaka zayabu, nuwawalunga hazema. Nuwawalunga nuwawo tabina, nuwawalunga nuwawo hanjema. Kajana nuwawalunga hambi, nuwawalunga hanjema rumusilamu, warengendini nuwaeleza. Ege wema suhaba wahafa, baafi. Kabajabu hanrute na warengere risala, ere leorjo kawe silamu ndahu. Alafu leo babuhi wangu wa umafundi wa umearuma Qur'ani yuna. Kwa tuta hawaishema suhaba fumbulwa. Kwa tuta hama imamu wa fumbulwa. Yesu ngozi nule orjo zisoma orjo zidorwa sulinda ye Qur'an leo embabi ino mbante rentiti ayi murlo rijua una hirutiti rimjua na dawa inzina mbabi wo wafanya rangu zinuzio wazifanya kartoshi dara zihifadhi rangu fakadhali hokarjere njeza mjuma izo wo ahansi Imam Malik na Imam Shafi na wao na mafakadhali ke maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kali japari sahat nahi mtiti harume bawe elimu kaundu wakani alafu le wangu wawri jiri jikaze unungroi mkutuwa daso mshio izima au mle doa jiona kange da diplomu fulani ajaha barizi ulimwengu ka kabati mgu anzu adise banu zinu bidi anzinu njao zinu njao katutarishe fikhi fumbula na subhanallah mwana damkuri Mwenyezi Mungu yungu juja uzalali oje wame muharamba kujaza wala ni mbaba kujaza wala ni mbae. Nguji aminu kawengawe. Chakutu aminu mbaha hu, kutu aminu mbayaha hu, kahaja. Yabu hujaje wewe. Dekhatu ali, ya hunruwa nruwa na nyasi, Mwenyezi Mungu na warejeza arume haki, bahakika wapotea, na rusubuto rambe wapotea, Mwenyezi Mungu ajangie, nanu wa wadunga, wareje idungoni, haukaya wopotevu mhu, Mwenyezi Mungu ujo wahifadhi, insha Allah. Hasri hifadhi haswa mtupia. Inshallah. Basi haizo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala udungu honesa ukaya hakika ende ya behe mtume wahahe ende ya mbeshe ya Qur'ani na mtume kamba ikatilizo ya mbaya izo pia Mwenyezi Mungu hamsuifu maalafu njalo wa Qur'ani ikawo karna ushinda ngedo lusahari kenzi riwazeze aya
Mwenyezi Mungu yasu au ritovumba za sufa Mwenyezi Mungu yasu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam karja joshinda. Karja joshinda. Yabunyu anadam na tsorenge dzo mvuya hamba karutsuka nsirore ngazi hadithi ya iya janizo. Zo ngamjoba kiho shabaka tsimoma mbiani zino za Qur'ani. Mana hizo za hadithi zore zi amini. Khaswa tangujwa jazakheri. Na bubabu hama sheikh. Imamu al-Bukhari wa jumrihaimu inshaAllah. Na imamu al-Muslim. Wafanya jitihadi haruma za hadithi za Mtume sallallahu alayhi wa sallam. Wafanya keti hata wa ili wa sahihisha za hadithi za Mtume sallallahu alayhi wa sallam. Kaba kauroha nongozi nji. Zi arizi kazi nji. Arjoke makati ya vira wangu kawa tuka uprofite werenga mreja amba kufanyo rongo hatu hadithi ya mtume hamba ili ya ji voronoa basa inuwa rosu butu valozi yoze hansiwa valoa randa matu rosu butu chunga mrongo za nrabo jawe hamba wekaza mtume nrabo mnyezi mungu nrabo fakadhali kwa wakati yu batuka ziyo na wakati yu nimra tuka amba kala Allah kahi kala Rasulullah kala Rasulullah kwa jaka subuti amba kala Allah manayo yu kikurani wima aswaba wa uraka wa hifadhi wenji شاز حديث ينمر تقع بزاه نما نكاو الإمام البخاري نالإمام المسلم وجاوا فنيز عن كتي إيزو البخاري حديثه هفني عن كتي حتى هينوا كهرمو حديث مو انزيما انزيما هينوا كتي عيش يا كهبا ينمر فلاني ده يبغش يا هكاو فني مسافر تابا كواسولم بولا يدي يجوء يزن روكو له حديث نو هي شانالو تي شانا فلاني هانوتي هارمي هارو هتامباك نازوهم بولا هتامباك ديمرو اميسو يايبوشا انا متومه محمد صلى الله عليه وسلم بسكا هاسا واسولنا منايو ياوي حديثي لا هكا هويتكو كروكا يوسو صحيح غاب حديثي كاوزي كافيا هونزياني هايشيه حديث شابو تو ايشانا ولا هدا ولا لا مامي تي شانا فلاني ولا هدار مامرو اسايا katujwa mru ya saya mambia awendo mwe tibu hisi zaba ali hadithi hiyo izoka baza hadithi kawa ziklasi wakawa baifu ngabwe kawa hata zito vangula kwa izoka zijapari harana baushahidi ya mwene uwa nguwa uwa fanyihazi hiyo manadamu mwabuwe uhusomo kuna uja leoja wameuka kututahu ishari ya imamu Bukhari ya imamu Muslim ya ili mwe hujuaje wewe ya basa ya ili uhusomo nando kweli mwenye mkarithi huo mkado juu hairithi na mbabaha kama si upasa atabisho mbabaha kana vali zia zio au biblioteki mkarithi ujorithi zio cha mkarithi elimu ni mwenye mkarithi yo mrusoma cha mkarithi yeye huyu somo nalo halafu leo tunaanza ujoke maimamu ye mama maswahaba na fakadhalika tamjaribu kama mtume sallallahu alaihi wasallam kama tutamu shahadi ya mtume ya subhanallah ingamjoka huisha yalo Ibane tafsiri leo mamonga mitafsiri ya Qur'an mloni yo mitafsiri yo. Imri atele tafsiri ya Qur'an hadalino. Timtume sallallahu alayhi wa sallam. Waya kahuyi tafsiri ya masohaba ngewa jewa isome se ata leorje nipari. Rihundezi yo za tafsiri mloni zo. Ya wede yo mtu njao renge tafsiri ya mtume mwe tafsiri wangu. Halafuambi kutu amini zo mtume ya kutu amini mtume zo ya hama. Ya wete tafsiri yo ya nuit kwe tafsiri ya mtume sallallahu alayhi wa sallam. Inde ya tafsiri Qur'an hadalino. Shange nisimizo kabati ya jujo kwa Arabu. Mwono kwenye Qur'ani nishi Arabu. Shashi tsoha wa Arabu. Heni mwarabu katuja utafsiri ya Qur'ani bari ya mwarabu. Heni makalima maksusu. Kamunyezi mungu yendi ya juwe na mna kawu ya rumia. Hayiso mese mtume wa haiba haja hayiso meso wama. Ya wali wasira jara soma. Rasoma wa mbabeza anzi. Hartingo soma re tafsiri. Gartu mungu jarjika zi kanga sina hili mungu arishinda nono no waranti shiezi yo zinu leo risoma. Tafadhali ya subhanallah. Na mre mnyezi mungu. Mnyezi mungu amrejeze nize roho. Mnyezi mungu arrejeze ze roho. Sonti pia rike harumai toa ya mnyezi mungu subhanahu wa ta'ala. Riludi rike harumai toa ya mtume sallallahu alayhi wa sallam. Wakaizo mnyezi mungu ene ya tuhamba. Ayata inu. Mnyezi mungu harambia. Aruma surati nisa iwajawu. Ya aya mengomitanu na shenda. Harabia ukendri ni. Ya ayuhaladzina amanu. Atuyo Allah wa atuyo Rasul. Yuba hine toto shawananyasi. Inu de Qur'ani mwambungi na mwisomao. Mwambu njima Qur'ani yun. Eba no Qur'ani mwiduga wanda hii. Na ikutai inu inaba ya ayuhaladzina amanu. Enyo amrika wanga njina. Amini nyezi mungu subhanahu wa ta'ala. Nga njina imani. Nyezi mungu za nyezi mungu ya sibe hafia.
basi atuye Allah namtoe Mwenyezi Mungu, namtoe Mwenyezi Mungu huo, namtoe Mwenyezi Mungu ya mubani ya mwereania Qur'ani ya mwereaniza nuhuza zaidu ya zinupia wa atuye Rasula kijaka bahi namtoe yendrume ya hae mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya buho toye Mungu dudunga zaidu Qur'an rwori toye Mwenyezi Mungu dudunga zaidu amri zahe izo ambari fanye rifanye zile ambari renzi renzi. Yeho toye mtu meje na mrabi yenye ma Qur'an yunu mritafasiri aya yenu yebanu hodunga mtu medazi anu hodunga mtu mehotwa mtu me engari mtu yona dazi katilizo ya hamba katilizo ya janizo ya fanya na sahaba wao na wazisomesa kaliora jara razihunda mana hali kama ukaya Imamu Malik wa hamba ukaya idha sahal hadith fahuwa madhhabi eke hadithi ya mtu mesuiza nungu na hamba mimi ma Imamu Malik zilunga na hadithi ya mtume sallallahu alaihi wasallam basi hapo kwa madhhabi yao shabaisha mi Imamu Malik titoa hukuma sheka ijanga kwa hadithi ya mtume iremao hukuma ila basi hapo au fakadhalika ka aya Qur'an mrasi mzee wao wa madhhabi yao yote namna ya Imamu waka wanzi pia ra Imamu Shafi'i rawao ehe ya wale wa mjomra mioka hata ila hadithi zila aninga toka wa jendaba ikalo mjamba hata za hadithi za mtume kamtu amini hadithi za mtume awata maulu wallahi ya Qur'ani mamunga miamini hiyo walesa mihara ya wanunga boi awa gabo gabo drogo shambao almantuku walmafuhum gabwezo manada marungu wao gabwezo anguelewa gabwezo raelewa dokaya nyinyi kamtu amini hata Mwenyezi Mungu shalukanga mjoka hino wakati mjondo farwa nadam mwambio kabanu kabati Mungu wanadam kabati joja mwishidieni abuhota hamu mapoteze dukaya mfanye dukaya mpotezo wanadam kabanu nyingi nga mwambudu yo Mungu basi halafu ainga mwambudu yo Mungu nga mdungo Mwenyezi Mungu bahi nga mdungo Qur'ani bahi halafu mpotezo wanadam shabanu hati Mungu wabuka mtu amini oke Mwenyezi Mungu deyabe hamtume Mwenyezi Mungu ndiye habari toye mtu ume. Alafu nyinyi mngamtoyo mngusha kama mtu mtu. Yabu mkubali mnguje. Na Mwenyezi Mungu tuende Arabia ya ayuha alladhina amanu atiu Allah wa atiu Rasul. Mungu ende ha. Yeye mga mwanzo ga ngabo za saa na sadaka hivi yabote na akila hii wanadamu. Mwabonga nyinyi Muislamu. Shayewe na mashele. Na Mwenyezi Mungu haruma aya ni roji ambayo kaya wanrikao ngwa renge Mwenyezi Mungu. Na mtume wamfanya kodo ladhina yuharibuna Allah wa rasula wanwarenga Mwenyezi Mungu na mtume wafanya na kondoe hao waremo mtume kodo na Mwenyezi Mungu ewe wanwa Mwenyezi Mungu hawa hawa shanga hata bunziro rangu dunia ni vano hata siku ya kiyama mtidiwa zokaya subhanallah subhanallah mtidiwa zokanga bo yahudi kati ya mtume sallallahu alaihi wasallam hakauchoko za mtume hasibabu de Qur'an ukahindi ni baada ya Qur'an sisi mtume haka ummi wetu ndo akao Johansi hawa la kaja kao Joso kana wizo Mwenyezi Mungu azifanya hikma ha kaborono ya tukao Joso ma tukao Johansi ha makafira kama zinu haka utunga Qur'an fakadhalika ngi bala kao Johansi hawa ndio soma wasu jamaa zinu ndio yosoma mahala ile njera mbia ya Mwenyezi Mungu hoja ile yake mtume kajuanzi heka kusoma Zanzibar akawaza mhifadhi wajua issue hiyo kaumelea warasu doja dawa bala hakopea au bala hafanja basi baka Yahudi ende hakauliza mtume akaumde ya mtume amchokoza eh mtume ende mtume hata utudo hanzi hayo maswahaba ndo maswahaba wahe doanzi hawe Qur'an basi Mwenyezi Mungu mtume Mwenyezi Mungu afanya na ndaze mundenzi basi siku ya hafa Mwenyezi Mungu afanya Mwenyezi Mungu amharazize arudi holana. Heni wakati ya shukizwa rumu ya siswa rumu ni kaburi kwa ya hafa. Ya siswa kaburi ni wakati siswa rumu kwa ya rumu ya timo mpeza buju. Hata maranda rumu. Na wana mwoni mwengu ni mwezi anda abu Mwenyezi Mungu hati za uanrika wa himi wa ura ya garenga. Mwenyezi Mungu. Ne mtu mewahahi wa mdane wa mreme kodo. Biro mkati wa sijifu mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wanwa kauteza shere ya mitume wa vira. Iwa wafanywa. Mwana mwosomeze kiswa harumu Qur'ani ya mwambu. Mwambu ni ma Qur'ani. Yuna mwisome.
mwone wanu wavira zetareheza wanu wavira wakajuma kuteze mitume shere si Mwenyezi Mungu urihora mbani de mitume wa wakajuma wateza shere ye Mwenyezi Mungu wafanya ya honi wanadamu mambo hizo na mjue ubahanu mwendawa mashallah mashallah basi Mwenyezi Mungu urambia haruma aya inu aya ikawanga haruma surati ala amirani aya amegumira haruna mwejaa Mwenyezi Mungu ambia kaya waambie mtume qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni mashallah qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum waambie mtume Muhammad wa makafiru wao wa harayao ukawe mtume wahara yao hizo wajanizo basi waambie okay kaka kweli nga manzao Mwenyezi Mungu ikaka kweli nga manzao Mwenyezi Mungu nga manzao fatabiuni Allahu akbar wa fakharuhu mtume wote daka utunga bisha Mwenyezi Mungu aenda mwambie Qur'an yote hiyo aya Qur'an wanyi ma Qur'an hiyo na mabanyi ma Qur'an kama isomao yaweza kama sihara yao Na mwamba nyima Qur'an yu, ye Qur'an medunga wada ina mrambi ye Qur'an medunga wada mbese tida inu. Yo Qur'an ya hanyu mbese mdoni yu mabushoni, mwito wawo meso meso wa mbusha tida inu. Hamba wambia bwa mtu mekaika kweli nga manzo Mwenyezi Mungu, fatabiuni bimana na mundunge. Na mtu hei, arumezo ni mwambia wani. Ukami yu mtu meinti na zahangu, Mwenyezi Mungu ya hamba wa maya mtu kwa nilhawa inhuwa ila wahi yuha. Tuba minti na zahangu ni mwambia wani. Haini na mdao zinu Mwenyezi Mungu daima daima banana. Rizo yasa baharuna Qur'an why razinu na bao hadith al-Qudus kama Mwenyezi Mungu ai hato kama injili ya mtume jai mwambia reza hikma ya mnika hizo pia Mwenyezi Mungu na namuono harmanga aya za Qur'an kawa zisihi direct ma asbabu nini hukuma kama mtume hawa hendo zilenga au ndio kama hazifanya Mwenyezi Mungu kajaji wani hizo bahi direct Mwenyezi Mungu akashukiza aya Namjua wewe kiswa ya hemfamato ya jeho mtu na Jafar samtu na yakanti na maswahaba wangu wasomeso hemfamato la jaha kanti ilia balangu lilo mtu na jaha msomesa ili ni mjuze wae mtu na haono ndini ya kli hai mwambia ukaya haa woi mtu ya famato woi mkana wa shindalina be wanu maswahaba wanu makafiru wa maka wanu wanu ranziru wa ziru wanu wanda wa lazimu ni tendeni wa ni waithi ya handani ya tawanji haru ya silamu Akanti ya nao haru mbao kifumatoro. Mwenyezi Mungu afanya? Wakati leo yu hamnoire aya. Hamsisire surati abasa. Abasa watawalla anjaahu al-ama. Wama yudrika la'allahu ya zaka. Yee mbubo wa mbuma Qur'ani yu nga munao. Jeheli mtu maendo kazmanu wa nangungo ya mbao. Ze hadithi za mbazi na wakati zenunga ya kawazi fanya zenu pia. Ikabanu zenu zika na mashaka. Wallahi mtu mwenyezi mkajajo mba nafasi. Jabuko maana hunji gabo aya za kaushu za kausiha hasiba gongo amani namna hiyo mtume fanya ngongo hikma ya aya akirimbezo wa jamaa basi jao mara ila ma ya ayuhan nabi lima tuharrimu ma ahalla Allah zabari ni wanzo halali haramisha ngongo kama Mwenyezi Mungu azihalalisha tabtaghi marlata azwaji ilingo tahuri dishwa ran rashao Izo pia zo alizo asibangabo asibabu. Ya kautoneza aya izo Mwenyezi Mungu ya kauzibeha. Ya bo lazima mwelewe. So nchipia simesilamu. Rirambweka jeheli mtu umehebanze njeze mbaruwa ya hakarume dini inurloni yo. Basi. Mwenyezi Mungu kadejo mba nafasi. Kadejo mba nafasi. Waka hajwa kabo abo siyo siku abo ripote ya. Kamitu na hajana. Hajana mbako saa. Awata sika mjavuka. Na siso nchipia garishumudi yao. Bono, kashuhudi yao, venge yu wa silamwe. Yabo msimyezi mtuwe mbura mbiyo, mbiyo mtu meukaya. Ambiyo wa silamwe wa makafiru wao wa maka. Awe mena boso mtu ya urone makafiru ambi wao, fakadhali kasisi. Ma islamu. Kika kwelinga manzo Mwenyezi Mungu, fatabiuni na mtodu nga izo mimi na mambiani, waka izo za Mwenyezi Mungu. Mrenzi izo na mambiani mtifanye, basi. Basi ya nini yuhbebu kumullah. Ika mfanya na mnayo yuhbebu kumullah. Mwenyezi Mungu jomanzani.
Kakuna johaba mwanzo mnyezi mungu, shakutwanze rume hae. Ye mnyezi mungu mwone lala. Ye mnyezi mungu hawa barume, buparumu alala hajaham ya ukaya. Enda swali. Awa johaba kabanu gabo mungu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam de yaoneha vaoa mlunga wa muona wajawa mioa watuka yabo vaoa jawa mioa hata leo za rasuli yawe aya ino yonge tingone sakabo isaito shobuna tsaha aya mbili ngasimoto shani wananyasi maboma Qur'an yoni ya ayyuhalladhina amanu atiu allaha wa atiu rasuli namdambi ya fasila yao ya aya bindaini إن كنتم قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله يزم كم ندوغ من متى صلى الله عليه وسلم ندوغ زونا جانيزو بس أبو يحببكم الله يزم وجو منزا ويغفر سباهي ويغفر لكم ذنوبكم وجو مغفر ليالي ما ذمي كان لما يفانيا بعد مكارم أو كافر أو مكارم أو بوتيف بكم تورانتي متوبيا أولي نفسر التوبة مرانتي زيلا مجام لو بزوم تومي أجانيزو بس يا بودا ميز موسو جم ساميهيني يما ذمي كان لما يفانيا ريونوزي علامة ممار من الخطاب وكا كافر وكا أمار ميلي مكا لزا أمار ميلي زمكا أمار من هشام كاو أجاكا زوابو Abal Hakam wa mtume hajam kha wa bawi Abu Jahal ngena Umar ibn al-Khattab izole za Umar mbili za Makkah za kanun kafir za kautilita Makkah eh yeye Mwenyezi Mungu afanya Umar hendata ndizo haja hakubali heshe ayin halungu izo mtume hajanizo wa Mwenyezi Mungu amanza hata hamushirie mbebo kabla ijafa Umar ibn al-Khattab haka kafiri shabu ya jasilimu ya duga izo mtume ya hamba hendata harendeha احد من ارنها من احد احد من العشرة المبشرين بالجنة ارنها من زيما ارموا نكومه كاو منزي مو وابشروا امبيبو منزي مو وابشروا امبيبو راها وجافا يا ابو سفيان ازونسا واسلام وتكوف كاين ارمي منزي سبحانه وتعالى نعرفها منزيلو كانغا مناو باهو اسلام واسويلي ايكم تومه محمد صلى الله عليه وسلم حزنغاروا حزنغاروي كابا Gebanunge na mori munge na mo riwono andwa mzingareka bango mvuri zao bonti yeri jofanya nyo islamu yeri jobakir hafili na ndongo zinwajina rirenze mtume wa hatu ya zingaroa siswa bonti eleo nyo islamu babasa wanunga mbari mtume hafu wabu basi ndongo zi basa wate Qur'ani hisa wate Qur'ani hisa ay kabada mtume hafu Ya bori tembe ba roho ka mtume hayamba. Ritilunga mwendo mtume yafanya. Na hizo pia ni Qur'an. Aisha radhiallahu anha hawzisiwa. Maswabandu wa Musa za kaifa kana khulqu Rasulullah. Yemu mtume hakaezi tabia zake zikaje. Aisha ba kana khulquhu al-Qur'an. Lebumba lazo tabia zake pia ni Qur'an. Kajakana maruwa ya kahwa ya mtume hakahe na Qur'an, yela lakawu kansi ya Qur'an, yela lahi Qur'an, yejuha ya Qur'an. Zenu wakawu fanya pia al-Qur'an. Ya mwenye ma-Qur'an yuna ya Qur'an mwenduna undai. Atale unje mwambi kamtume wa yesaha fuwa wabasi, kamtutaha hadithi ya mtume, kamtutaha mjerungu mtume ya fanya, kamtutaha. Afunga mjura nsizinjo katabano hata ya swali, damna mswali yu mtume na yone swali wa swali. Ya funga mjura nsizinjo mtume hafu. Nazinji kao mmena razinji wa mtume sallallahu alaihi wasallam. Yabo Islamu tukufu rajoka za yago shanga mparoni haswa ta wala nyasi njoo dunga darasa hino muitangaze hako kama msiba mziro walazimu rihashirishe si waislamu rikihashiri riwono bahamure dora waswili. Nazinu mwengoni mweza ala mazahe kiyama mtume sallallahu alayhi wa sallam azifumbua. Kwa gabajodhu hiri wangu, idhuharu Qur'ani yunu. Gabajodhu hiri wangu wajambe waduwe Qur'ani shakwa tunta hami mtume. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Natayi mwenyezi mguwa ya rungwaru mwa Qur'ana bakaya. Wambiye ukai imkuntum tuhibuna Allah. Ika kwelinga wanzo mwenyezi mungu fatabiuni. Basila mwenyezi mwenyezi mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yuhibbukum Allah Mwenyezi Mungu jomanza wa yaghfir lakum dhunubakum yamsamihu madhambi yahan alafu ndo ngamjumra bukaya ngamdunga Qur'ani bahi ya Qur'ani ya jani ndo na waislamu watukufu ndo bahi darasa tunge karkazao yabo no kartufa shangar mwambia one kemba neno karna hirati ngarombea Mwenyezi Mungu na haine mwana nyasi
matalabat ilmi haine mduna tsangezo aloni zubanga aminu kanga mnyina zinji mjua urahanami gamjo tafsiri zinji za sheri gamjo sheri zinji mjua urahanasi shahili mbetu amba hemba heki ya seha hemba vya shinda hemba vya ramua haizo na mtafadhu adirirohewa maguboni geni goi banga monova nurawasuli huwa niosi na mudi na mna ini chatilu ubakiri tuhafili hana nanuguwa mafiti wa mafiti usila mko jahana nuguza mafiti shanga wezate nenga wezadunga ikale ume umtume mwahatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam hafudhuliwa leo ni jatuja daraja hata wanruani kawarenge mfuu awata maulu hata ziyo za hali kilizoka zujoti ilo mbo ikarimu liyo wanruani ya wama ulu hata kawati mdiyo fungwa mtu mirahani na wesu ntuka wesa kufuri nukafiri ya wakari na jonda za wanadamu wa daziri hafili hena wanruwa hafili hena ziru ajiza za wanarungu wa joka wangu halafuri nensi ya pasukenu le ima nde akida linde leko hola hosi lamu la hendi lila komerwa kahalir kahamba ukayama imamu majaw shabahika mtume wa ya saja humu ya wesa bakini ya wesa bakarati uli na mnyezi mungu ya mbaba asibanu kawati mungu wajuhi wanruhumu wa hadayo wa nadamu wa gabizuwa na hatu fakadhali kekai jadaraju hata maulu janga wa tolao mapesa ya mbaba asa na mwunawe na mna wanadamu wa renga materiilu wa chileza husuzi ikarimuli ya nruwanda wa renga mfuu maulu wa juhu mra wa maulu wa hosilamu mayahudi na wanrajina wa juhu kapra tuweze maliza hao wafurnise wa nruhamanda wanwa warangami zizo wana hunupi ya upotezo wana waripote zesi wanrodo hazo kaina mungu heniba nuba lomba hinu yodo vaha musonti piare lombio enamruka tutahali na umuhimu amre mapesa umuhimu mataka sonti piarele hama materialisti heniba nuba tomba hinu wangu katutahavu mbili wawo hafumba hara nadesha muhangara na kala na jawa hanta hobanu shajo parsa ajofanya business ya unre ria ye ya unreze ero ya we karibu ya Ramanda wanuwa renge banza, wa renge mvu, wa rumaze ntisa hatu. Awe sarangamia. Khasa utani tumambia ni mesajina wa ntive haruma, ntivele haruma wani wananyasi wa maore. Habu njihunda unu mayoti, mayore. Kwa wananyasi wanu maqurani yune sawadhuhiri maore banu. Khasa utani haruma mji udagu lijulao vaibeni. Gamzi wanao, gamzi shiao. Wanadamu sawa jitowe hena mnayo wafanyuma wa hindwa na upara wangu mwenewe ishiye. Waloju mausu njifu maswahaba. Waloju mausu ifu mtu menai. Subuti wambi wangu wawari mtu mesuano mbahu anesane grupu ya hahe. Arunga jota nga nyuangwa jota na harumatre. Vamujaniba na firawuna wambi wafu wede duru wadubi swamroni. Subhanallah, subhanallah. Garnaaniyo. Thuma garnaaniyo tendo hamari makali mahamada na zitendo manda hizo. Leodho man madhamana. Wahenzi ya maore. Mbulie makadina jau mliroi homu wabonyi wa mwanatende dini ya usilamu baisho angarjua uka ya angaji haruma daula ikawe ya bayo laiki shanyi minga jima islamu so tipi angarjua kazi no profi za utahake umu himu mbrahu mrebahi mrebahi mbule shaka aminio kaka mungu nga aminio mtume ya wale wika mjabili mkubali wanada muhamada wangu wanjiharu mema lagu ya hangi wafisibisho fize umea wa maore manabu magamiza wa jore ngu wangu hata mamu ndo wana nsiduazo kwa wangu wangu wajiriperme toka ngu wa somesao leo wangu wangu wajobwa mabazio warengo wana wangamize ehe ya bomiso hawa maurengo jore madahu kaliwe janaraja hata mtume sallallahu alaihi wasallam bati hubulwa mtume sahafu gabu basi ya watarumeswa la ya watarumeswa la kaujango swali kuna swala mtu ya wata ehe ya bunyi madhamana ngalibe ha message yenu na mtafadhali mwanie dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bekambaye maatu Allahu siku ya kiyama aborani ukahe na mungu mjozisi wa kullukum ra'i wa kullu ra'i mas'ulun 'an ra'iyati nonzi pia ngani madhamana sonzi pia hena mungu ngenekia sehezo manaloni Chahina mbukujo kuhuzisi wa heda raja hedo mana lunio. Ranguma konseye departamental. Ranguma depite. Rangu makonseye municipal. Nyonti pia nganyina hina mbunge na puvaru ya ushinda nruwamanda wawo. Watoholu wa waka. Mwenguni maze hukuma za huwa nruwa wawo. Aladina yuharibuna Allah wa Rasula hundrika wa renge mtume. Na mnyezi mgu wa renge ni mnyezi mgu wa hahi. Wa wafanya nkodo. Basi wangu wawo nguwa na hukma za hawa rumo silamu. Na mizo mnyezi mguwa hende handa. Mwengoni mwizu henda ata uljadara jawohu ulwaya. Ya mwizu ohu ulwaya. Anyu katalu au yuswallabu. Lazima wohu jwa hulwaya au yuswallabu. Au warungi hwa.
watilwa mama maramu wafanywa manene walemeziwa waangamiziwa au yunfa fil ardhi au utolwa bimana utolwa sistani yesa barili madwa mana ndio mwana wa maze tela umisha umedesha mtu wao waweza warenge banza kwendao watina wala ni moja na mama wa habia wa majao shawandu lewenda hata wajibenu wa waloju mafudhu li mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam fakadha ni kama swala wao bari wa du Qur'an Qur'ani batina batina ma mtu mayo handa Qur'ani hapo ni kwa furuzo mlima juu yo handa Qur'an lazima tu ro mtu hatiza bila sio zabira Zabur na Taurat istwero mtu na wanadamu Muhammad wa wanana wa manasi shawaruma jamkwata si hunu si wanana musonti pia shangabo director ngabo president ngabo jao yesi sawa si sawa hata haina mungu ngene puva ri Mwenyezi Mungu amlika ngabo ngarebe hori sala inu hamu swar manyima ndo mana wa maore ke kam daza muriha e kam muriha mndenge ka muhimu eza nyunga zendao mratseza mnguzi sakadi wa wallahi kartofu kasonti pia uka idha nazala albala yaumu swali wa twali ikale bala Mwenyezi Mungu lishuku loto renga remwema ngale ani semwema remwema remuyi luka lito e corona boya singa ni gotsungwa wallahi ke tsungwa ketina wanatiti ketina umro islamu ketina kafiru sonti pia ndo warengwao yaweka mburi hani madhamana mburi ndoga mada zina ndo mada walundi zwarenge banza ngona nafasi ya kudopara wandu na kufanya dawa wendo ambiwa nanda mkana rentsi watito mtu meza mtu mesa hafu alafu banyuma ndo amana ndizo mburi hemkenzi mhafilihe mkenza maze kuse mkenzi shirijuza ya mazilizani kamtina mfanyao kamtina decision mirenga wa romando mandawalu wallahi usiku ya kiyama mchozi siwa wao si mafundi hena mruhi moya bango yana unondo ngwa mada zina ya zijoya mburiha wallahi atozi usiku ya kiyama Mwenyezi Mungu atamba lima lam takun Mwenyezi Mungu kaurongoze mafundi usiku ya kiyama maneri ni watu hamba zindo zinono kauziona Ukarumada goka huono rongo bili istifanyishi. Uono munkari zibenu hauono zina zibenu ha. Kazadza mahonda nime zibenu ha ngizo nziyani. Ulefi ngo nziyani. Limala mtaku. Atakusha nas. Nyezi mungu jomba kakukawuru wanadamu hawa. Kahura wanadamu. Wa ana ahaku antokusha. Na wami mwezi mungu nina astahiku unre. Basile uto. Na bada ukoro wanadamu shakutundra. Wanadamu wana wakifadu. Yonde mesaji ya mwiso ya hatu imaduati inundongo muhima kabla zimukeri haini darsa mdualoni wa haini isha lazima wanadamu wahashirishe khasu watando wahashirishe wanadamu ikaora hapa janji ya armaze nungozimu watikubali maulu wa parafu ndio kama nui hatu arili yo ngamunao kwa katilono unabaha ngamunasa wajihansu kawo mafani ya bafundi bimana wo mwanzo fundi fulani baishu wa mbube hondwa mwanzo wa jahannama ngoto jomlunga bawa fundi fulani Yoti ndi dini, edini yoke janzi hana mungu. Edini yoke janzi waka mpaka wa hini nungu fulani ya johamba. Ya mdua waka mshuata al-imamu, imamu shafi johamba. So nisi pia siyo wano. Haina mbikawe ti mtume sallallahu alayhi wa sallam. Bahize nungu ya hamba, zo mungu wawzi harazliwa. Illa mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kende ma imamu wa nuri wa mungu wa imamu shafi. Bimana wa hini, waka ujito wa kange jokini sisi ma imamu na benrongo wa. Shayun heka kasulunga na hadithi ya mtume. Basabu lazima mzirezi zila za hangu mi imamu Shafi'u. Au mi imamu Ahmad bin Hanbali mzirezi. Mdunge za mtume sallallahu alayhi wa sallam. Ila mtume. Wende mdurikawe kahamba nongo. Mwenyezi Mungu ayahamba. Nyiwazi harunwa Qur'ani. Kamna ujua kamnyezi Mungu saharunwa nongo. Wende mtume wa hahesa wa amba. Anyakuna lahumul khiyara. Ani mraduka nashua. Mradoka na wanandongo tena abantu ashe shagala kamya zingwe sahaba gabo aya Qur'an na hadithi ya mtu mesarongoa basi muislamu nika kutushinda wafanya nike nabo tushinda wadunga ze amndu shauti ndihe na wanaho java ali yani sahufanye ta'wili basi hizo ni zangami zao wangu mafundi wengi waangamia wapoteza wangu hasababu ni ta'wili hukuma Mwenyezi Mungu azihati za lazimu zirumilwa watimboja we viradi ngoni we hundananzi ya we vitawara ashamboja virajau muhimu utikejao na una re Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala bosu ya kia maswati pia Mwenyezi Mungu ndo kaulitanganya aruzi ni mbudo zisiwa maneno ni au lima takuluna ma la tafalu na zawari ni mtimboja mwe mabandongoza rikao kataka mtusifanye au mtu waze haki mbenu we batu limtihe haki
Nabu mafundi kama ni mruwa manazi na mruwa daza wa ziranzi. Hena mruwa hafili hanazi wa jina. Baizwa nizu mniko popularite. Karjahashi lishakaswa tanda. Hena mruka unge na wanuma mlunga waruma Facebook na YouTube. Ilazi mwe na waimune na ilumparo. Amru bil marufu wa nahi ya nilumka. Lazima riti waru harumenzi enje maruwa toi harumo potevu. Rihashirishe waru warishili yao. Nezeno gozinu ili maulumura sende wajubu harumizo. Maulunga tu bila hisha mananya hampara nzo kama ngapo fundi tuo aonge vibeni wa wonjiba fundi wo waweza habari zake ah bahondi zo lelema bago ndo ndo isha hali kiwa ambaro wo wetseha halafu ndo waisha mchimadusa fudilo waisha maso abawe menyewa halafu miso waweza ndo zila zunjie ujuhe maulurenge ulizo wangabinie vega bora yonde message ya mwisho hangu mtawasamaha. Na wakati rejeza mbante resha lazima umwiso kanza rumezi mesaji zinu. Harume daula. Amfuan. Harume madhama na mamaure na mjombani madhama na uke daula na joke daula ya faranto daila wambao daula laik. Kwa tunji haruma nungo za dini na wezo nrabu. Unji harumeza usilamuka kwa tahuwa zimenye. Wambao yula iki shao kande za usilamu izo ujomji ya wa intervene wafanya na nungo tipio. Ya mwenye wa maore lazima mbuwe matu. Kenka mbuli hamburi ha. Mbuli ya wangu wangu. Wangu Qur'ani yun. Aruwa defayo Qur'ani. Na ufudhuli mtume. Ya jane Qur'ani. Mbuli ya ndizwa nruwanu warange banza. Warangami wangamizo wana wanyu wangamize. Uhayati wawa maore. Ngarujo ure mabalira hana vano. Si hanzo shemeza wakati ze Trump luma zandisa o. Wanode bala mnyezi mguwa mbulira. Rahale jaja. Imamu Shafi ya Zamba ukaya ya mdu mwenza akili ya mdu yata wabaya rahani jamja. Andi ya silaji hifadha tutungwa nibaya. Shaula jungo bakata libani hijanga eshemeza. Ya Allah unarumbeze duwa. Duwa ndavano. Duwa katira unemili ya mnyezi mgu isa isakadi wawo. Rishemeze na mesile na mnaio. Kabanu gabo maasu. Shashirki nziro hujanta daraja. Uwesila mbrabe katuwa minimtu umekatina za tutaza mtume. Ya mungu kwa utaheza andu. Ya mungu kwa utaheza andu. Ya mungu kwa utaheza andu rareja mungu kafiri. Na mkazo yabo na utasamaha ina mnaikao na jitekeleza. Ekari tekeleza na mwezikao zilungana. Mizo mgu ya hamba, melezo ra hamba, karamba maelezo kawe ya lungana. Yondo hanza hamyezi mgu, le tafiki ya mnyezi mgu. Ekari javahan ulibewa, aminio ka si washashi. Wenye mafundi watu, wenye wahu watu mrambuwa uzinjira hana zinu. Aminio ka mjori korije, siku mateleza nilizo muhimu. Kabati na ufudhuli au wasichasa pia kabati mbuji fahari wala kabati mbuji dayu kashafa wa fauka kulli dhi ilmi na alim haini daraja ujoka nembo manadamu ya ilmu lazima ujue kanga wukao ngwao na zinji wajuao rahana we au lazima ujoka inde mabira kusudu arabe kamnye simgu harjailia inde mabira harjailia arabe kari balighisha famina Allah. Ekari tekeleza abu ulime urishindi. Abu uonda asina mdizenge mdisami. Gatahawze samahaza hanyu. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.